walitisha juzi wakatuambia atileteni wabunge wenu tuwaone. Tukaweka wabunge 130 bunge. Simradi yao ilikwama? Mpaka saa sita usiku ilikwama? Ilisemekana itafanyika siku nyingine. Na hata hiyo siku nyingine tutaketi chini na wao, wakilete kisirani tutakwamisha tena. Hala, Kenya si yao peke yao. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Tunisia. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuletea hapa Western. Ati kuna mtu hapo anasema yeye ndiye atapanga kwa sababu wako na pesa. Ati atapanga nani atakuwa rais, nani atakuwa governor, nani atakuwa senator, nani atakuwa mjumbe, nani atakuwa MCA. Jameni, madharau kiasi hiyo na kiburi kiasi hiyo tusiposimamisha, hawa watu watakuja kukuambia hata bibi yako lete nimzalishie mtoto kwa sababu wewe una pesa. Nitapangeko. Hala, nitapangeko hiyo team, kila team nitapatia shilingi 10,000, kwa hivyo nitatoa shilingi 1,000,000. Kwa sababu tunataka kuinua mambo ya michezo na kuhakikisha kwamba vijana wetu wana